Kijana, habari? Unaitwa nani? Naitwa Lawrence Murege. Lawrence? Murege. Yeah. Gaza. Wewe ni wa Gaza. Na Mungiki. Uliniambia nani alikuingiza kwa Mungiki? Nasikiaje kichwa? Imepotea? Nasikiaje kichwa? Ujui unasikiaje kichwa? Nakuuliza. Sasa kichwa imesikia mzuri. Ni nani alikuingiza kwa Mungiki? Dhuku. Dhuku wadhuo. Ndiye alikupeleka lini? Those days ama juzi? About 4 years ago. 4 years ago. Alikupatia nini? Yeye alinipeleka Nyahururu, akanipeana kwa au majamaa wa Nyahururu. Yeye ndiye alikupeleka Nyahururu. Akakupeana kwa Mungiki wa Nyahururu. Tukiwa na mlikuwa watu wangapi? Watu 14. Watu 14. Mkakaa huko. Alafu mlikuwa mnafanya nini? Tulikaa kwa msitu na kwa hiyo ndani ya hiyo msitu kuna mlima. Mlikuwa ndani ya msitu. Wakaambia mama watoe pesa. Mlienda maombi. Ukaambiwa sasa hii sacrifice ni nini? Ni pesa ilitolewa hapa ama nini? Pesa? Hapana, hii sacrifice. Hii ni damu yangu walitoa. Ni damu walitoa? Hii hapa, hii hapa kwa kidole ilishonwa. Juu hii walikata sana. Hii walikata sana, akasema alikata bahati mbaya kufaa kuonekana ikiwa kubwa hivyo. Sasa akasema alikata na wembe. Hii alikata na kisu. Hii ndio alikata na wembe. Hii. Akatoa damu hapa? Ile damu ilitoka hapa. Alisema hii ni kidogo. Sasa huyo pastor mwenye alikuwa anaita prophet. Akasema prophet mama ama prophet mzee? Ni mama. Prophetess. Anaitwa wapi? Divina. Sasa akasema juu hii yenye imetoka hapa ni kidogo. Lazima sasa akate kwa kidole itoke mingi. Sasa akaikata tena kidonde ikakuwa kubwa tena. Sasa na haikuwa nataka ijulikane. Juu alikuwa ameniambia kenye tunafanya hapa ndio isucceed. Hufai kuambia yoyote, hata mama hata nani. Sasa afu akachukua kuku. Damu yangu akaichanganya na kuku. Akachinja kuku. Akachanganya damu yako na kuku. Kisha hiyo damu akainaguza. Sasa nilikuwa na short na sikuwa na t-shirt. Sasa anaiguza afu ananipaka kwa kifua. Alafu kuna maneno alikuwa anasema.
alafu na magoti. Kisha akaniambia kwanza nikae hivyo kidogo. Hiyo damu ikauke kidogo. Kukaa after 30 minutes akaniambia haya, hiyo damu usipanguze. Nikavaa sasa nguo nikiwa na hiyo damu. Sasa akatuambia na auntie tukifika kwa nyumba nisioge kwanza. Ningoje usiku nioge usiku. Sasa hivyo ndo tulifanya na auntie. Okay. Sasa mama yako alijua baadaye? Mama ndiye hajajua. Hajajua mpaka sasa hii? Mama yako inaweza mlitoa apart from damu, pesa ilitolewa? Mama alikuwa ametumia auntie pesa. Ndio auntie na yeye aende apelekee huyo wapi. Anaitwa Api? Anaitwa Mama P. Mama P. Ndio sasa pesa ngapi? Alitoa 18,000. 18,000. Wow. Na damu imeenda. Na umetolewa nguo kono hii. Wow. Huyu mundu to yacokia kure egukura atia hiyo maisha yake yote imeharibiwa. This is what I want you to hear. Umeona? This is what I want you to hear. Huyu amekatwa na mkono, damu itolewe na pesa imeitishwa. Na yule anafanya hivyo ni auntie na manabii madifaina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa this is what you need to understand baba. Ndio ujue waliokufunga kwa kazi yako ni kina nani. Si unasikia huyu ni auntie, the person you can run to when you have a problem. The person that you can trust the most, ati huyu hawezi kunisaliti. You see? Ndio huyo sasa ndiye amefanya hizo vituko zote. Huyu sasa hiyo ni blood covenant. Na blood covenant kuitoa ngumu. It takes time. But with Jesus, you will get it.